Welcome praise and worship team. Kama wewe ni mwimbaji, unajua tu kipawa ile Mungu amekupea. Karibu sana.
bless you so much. Tunaendelea vizuri na mmetuongoza vizuri. Wakati huu ni wakati wa presentation. Kuna vijana katika nyumba, karibuni mkaweza kusifu Mungu kwa wimbo mmoja. Karibuni vijana wote. Youth, karibuni. Tunamsifu Mungu. Neema inatutosha. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Who has the final say? Kuna watu hawajaimba. Sami wewe, my husband, kuja. Kijana, these are pre-youth. Ama teens. Teens. Kuja na wewe, aina teens. Praise God once more. My name is Samuel Ngugi and I'm blessed and I have a song. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe, twakupa sifa.
tunataka tukija hapa sisi wote tukanyaga ya madhabahu. Mzee baba nani kwa nyumba, karibuni baba nani. Amen. Hallelujah. Baba nani, tuko hapa kama wazee na sisi tutasaidia kumsifu Bwana. Simameni kwa miguu yenu katika jina la Yesu. Mwamba Yesu ndiye mwamba. Yeah.
bado niko na muda mrefu sana, na wakati huu ni wakati wa ushuhuda. Sunday school, na Sunday school moja kuita. Mbele ya sahau. Itawa. Thank you for coming. Youth mmoja asalimie church. Appreciate Thank you so much for coming. Mkuje tena mbarikiwe. Nakaribisha mwanayuthi mwingine anaitwa Washira atusalamie na tuambie mawili matatu. Let's appreciate you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. God is good and all the time. God is good. That is wow. And I have a testimony. Yes, and I have a testimony. Mimi naitwa Benjamin Mchemo wa Chira, nimeokoka Yesu ni Bwana. Hiyo ndio jina langu, hiyo ni kitambulisho. Unajua sisi Gen Z tuko na majina mingi. Kuna ile umepewa na mzazi, kuna ile umejipea, au kuna ile marafiki pia wanakuitanga. Wacha niseme mimi nampenda Mungu. Mimi nashughulika na mambo ya online social media. Sasa utanipata pale YouTube, niko YouTube, Facebook, TikTok na Instagram. Asante wanajua. Sasa mimi ndio Benjamin HD pale YouTube, hizo social media. Lakini tuachane na hiyo, tumebarikiwa. Tuko na channel ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda pale unapata Pastor David Ngogi. Si mnamjua? Ukienda pale YouTube, unapiga pale, una like, kama una wifi unahitaji hicho unapata pale huko na Gosport. Unaenda una subscribe, alafu una like, comment and share. Tuko na ile Thanksgiving ya last time iko hapo, unaenda una watch na utabarikiwa. Make sure you leave a comment as you nataka tuwe united. Mimi nasema roho yako ni akina, roho yako yatuma, roho yako kaiwa wega etodo amurono kia ati korone He came to seek those who are lost, those who are sinful, out of the devil. Because the devil himself was a sinner. He has been sinning from the beginning. Watu wanashanga, msishangae. The reason why the Son of Man came to the world is to save the world and to destroy the devil's power and the devil's evil work. That is witchcraft, idolatry, everything. We have poverty, curses, affliction, etc. So, tunasema katika kitabu cha John speak so much about Jesus as much as the gospel according to Luke. Inasema hivi, for I came that they may have life and that they may have life even more abundantly. Sio kidogo. We have more life even more abundantly. Mimi baada babangu ni pastor. Usiweze kwa mimi si pastor. Mungu akisema ndio, mimi naye nikatae. Hata hivyo, kwa sababu alikuwa ananifunza kitu moja nilikuwa mdogo. Kwamba unaona uchague marafiki zako vizuri.
Alafu napatanga kwangu mimi personally, hata marafiki wanafanya urafiki nao, nafanya urafiki nikijua huyu naye babangu anampenda. Mimi namshukuru Mungu sana, nimefurahia. Bwana Yesu awabariki sana, na mkumbuke kusubscribe kwa YouTube Pastor David Ngugi. Kila mtu anasema na kama wao usijali, sisi tunasema Mungu wetu Mungu wa maajabu na Mungu mwenye nguvu, na hatuwezi kuwa tunamsahau kama sisi. Mungu ni masimu ni zake, kila kitu dunia hapo tajiri. Mungu si maskini na atakupa hata simu. Sema amen. Amen. Sasa make sure hapa naona hapa sisi wote hapa hivi nikiangalia kila mtu kwa simu. Kila mtu ongeza subscriber 20. Si tunasonga? Sijaongea sana. Ila angalianga wale wa pastor wakubwa, mimi nampenda kwa example Pastor William Kimani. Mimi ni mjoko kwa sababu ya social media. Na rafiki yangu mwingine ni yeye alikuwa anakumeka sana, nampenda. Sasa nikasikia mahubiri yake nikasema pastor mzuri. Sasa sijui kanisa yake iko wapi. So kuna nguvu pale kwa social media, unapata social media inatumika ku spread. Unajua tunasema hii ndio neno kuchagua. Unachagua mazuri. So kitabu kuchagua upande mwingine, sasa hiyo nako. So pale hivyo, mimi nikamjua nikampenda. Kama mimi nilimjua Pastor David. Na baadaye napenda Pastor Ngogi sana kwa sababu mimi nilikujaga Apostolic Faith Church some months ago. Nashukuru sana Apostolic Faith Church. Mungu awabariki. Na kumbe hiyo siku nilikuwa mgeni nikaingia. Unajua tukiongea kwa mgeni unaingia alafu unakuwa very keen sana. Kuzuia hapa labda wageni wanatambulisha saa hizi ama unajua hapa. Yaani unakuwa keen, unaangalia tukaanza mahubiri. Service ikaendelea vizuri. Tukasonga. Tukafika mahubiri. Sasa hapa hata kabla mhubiri hajaitwa Pastor Mungu alikuwa ameshaingia hapo. Energy akaingia hapo, mahubiri yake fire. Nikasema huyu kuna kitu. Na kuna hiyo siku. Hapo ndio nikaona nikampenda Pastor Mungu. Kwa sababu mimi nasema kitu kimoja. Unaona? Sasa uliamua kuokoka. Si uokoke. For example, nasema hivi. Uliamua kumtumikia Mungu. Mtumikia Mungu. Isikuwe ati sasa uliamua unataka kumwimbia Mungu. Si ndio? Kama unataka kumwimbia Mungu, umwimbie Mungu hapa. Mwimbie Mungu. Kama ni kuhubiri, mhubirie Mungu. Umuonyeshe energy, muonyeshe purpose ya the reason why umeokoka. Unaona? Sasa mimi nilifurahia hiyo sana. Na nikasema hakika kitu ambayo wanapenda na kitu natoka kwa moyo. Unaona? Kitu natoka kwa moyo. Nilikuwa nasema asante. Mungu akubariki sana pastor. Na hata sisi wote Mungu atubariki. Na mimi nitaenda mbali. Mungu ako na sisi. Mungu asema pale pamoja wawili watatu, Mungu ako na sisi. Msijali hiyo kitu yako next inaenda kuja siku nyingine. Amen. Sema amen. Amen. Kwa hivyo tuendelee kuwa na unity na tutaenda mbali. Mungu awabariki, awazidishie neema na Mungu yeye nanyi na mzidi kuona utukufu wa Bwana. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Benjamin James Washiri. Amen. Thank you so much. Kila pia wewe uko energetic. Najua utapakiza hadithi yetu. May God bless you so much. In short, ametuambia tuko online. Let us appreciate. Tuko online. Tafadhali usisahau kusubscribe. Nilikuwa nauliza mtu wanasemaga aje? Is it like, share, subscribe? Kama inataka subscribe, like, share, I don't know. Whichever comes first. Wewe bora kingi tunafuate. Amen. Na tuendelee kumsupport na kumuinua. May God bless you so much. Tujiandae kwa sababu ya matoleo. Ni wakati wa kumtolea Mungu. Tunaambiwa kwamba giving is one way of worshiping God. Na pia katika kutoa kuna vile Mungu anakutembelea, kuna vile Mungu anakuonekania. Nataka niletewe kwanza kabla tutoe tuweze kudedicate
kuziweka wakfu. Baada ya hapo, ukiweka fedha zako, ukiguza mahali hapa, itakuwa imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Hatuongei mambo mengi. Mafuta hii unaona ni mafuta tu ya kawaida, lakini inabadilika wakati tunapoiombea na kuidedicate. Bwana asifiwe. Ananiiteliwadhi, wakati Yesu alipokaribia kufa, mwanamke alitumia mafuta, na hiyo mafuta Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwambia, kwa sababu ya kitendo kile umefanya kunianoint kabla niende kwa safari ya siku 3, jina lako litakumbukwa katika mataifa na dunia nzima, because of the anointing. Bwana apewe sifa. Anointing inakuanga na uguzo fulani. Hatudedicate kwa sababu ni Mungu ako hapa, lakini kuna mvuto wa kiungu uko katika mafuta. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Psalms 33 ya kwamba ni kama mafuta yanayoshuka kutoka kichwani na kuteremka kwa ndevu ya Haruni hadi miguuni. Hizo baraka zikitapakana, zikitembea, zinakuwa za ajabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usione kwamba mafuta ni mambo mengi, inakuanga na special kitu fulani katika maisha ya mwanadamu. Ili mwanadamu ang'ae uso wake, ni lazima ajipake. Huu utukufu ndio tunakuwa nao, na tunapodedicate vitu, shetani anajua hapa si mahali pa kukanyanga, sababu tunapoiombea hii anointing na tunatakaza zile vitu tuko nazo, zinapata that anointing. Kwa hivyo shetani hawezi karibia. Kwa hivyo hata wewe ukija mahali pamekuwa dedicated, uweke fedha zako, mkono wako unapotoa umepokea anointing ya Mungu. Unatoa na ukienda mfuko wako hautakosa. Unaguza kitu chochote ambacho kimekuwa dedicated, na maisha yako will never remain the same again. Bwana apewe sifa. Tusimame katika jina la Yesu. Tunaomba. Baba Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, tunakushukuru kwa sababu ya upendo na ukuu wako Jehova. Tunainua mafuta haya na kuitakaza kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa sio mafuta ya kawaida. Wengi wameitumia kwa njia nyingi sana na wameipa majina mengi Jehova, lakini sisi tunainua na kuitakazisha kwa damu yako Kristo, ili kuanzia sasa chochote tutaguza kupitia kwa mafuta haya kitakuwa kimebarikiwa na kimekuwa dedicated. Hivyo tunakabidhi wewe uliye na nguvu na uwezo, Bwana, mafuta haya ili uweze kuyatakaza, na kupitia kwa utakazo ambao umetakaza mafuta haya, tunakubaliana kama kanisa letu ya kwamba chochote tutakachokipaka mafuta haya kitakuwa kimebarikiwa, hakitakuwa kitu cha kawaida. Jehova, tazama, kuna vyombo vimetolewa na wapendwa hawa. Ninatangaza hawa wapendwa wapokee baraka zao, neema yako iweze kutembea nao katika jina la Yesu. Bwana, wanapoenda kutafuta, Bwana, usiwasahau, kwa sababu walileta vitu vya madhabahu, na madhabahu iweze kuwatetea mahali popote wataenda. Hii madhabahu iweze kuwatetea. Shilingi waliotoa kwa sababu ya mali hii ya madhabahu, Bwana, wasiwaidia tena. Wapokee uponyaji wa kimaisha, wapokee upimaji wa kibiashara, wapokee baraka na neema zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo tunatangaza kuanzia leo, hizi vitu tunaziweka wakfu kwa mafuta haya ili zikakubalika katika madhabahu haya. Tutakapokuwa tunatoa sadaka zetu, kuna wengine wanatoa kwa machozi, kuna wengine wanatoa kwa sababu wana magonjwa, kuna wengine wamefika mwisho katika maisha yao. Ninatangaza watakapotoa sadaka zao mahali hapa, hawatarudi vile walivyoingia, watakuwa wamebarikiwa. Bwana, uliposimama katika madhabahu, ulimwona mwanamke aliyekuja na senti 2 na ukasema ametoa nyingi kuliko wote, kwa sababu alipokea neema na alijua sababu ya kukutolea. Hivyo tunatangaza baraka katika madhabahu haya kuanzia leo, mfalme wa amani. As we dedicate this, Father, things that have been brought in this altar, we want to declare one thing before all this congregation, that our people will never be the same again. Their life will never be the same again. Their business will never be the same again. Their families will never be the same again. Their children will never be the same again. Whatever they will touch with their own hand, oh God, it will never be the same again. They are going to rise from today, from one
jina lako la kulitukuza. Tuletee huduma kwa siku ya leo as we stand up. And may God bless you so much as we appreciate our pastor, as we appreciate you as the word of God and your word. Bwana asifiwe. Amen. Nani amefurahi kwa mwisho asubuhi? Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi nimefurahi kwa maana mimi ni mmoja wa wale Mungu aliona amshe asubuhi ili wakuje wamsifu na wasikie mausia yake. Nimeokoka, naitwa Rahab Aidera Ngugi na Yesu amekuwa kimbilio na amekuwa tegemeo. Nimeambiwa niombee mnenaji na ningependa kufanya hivyo. Jehova, katika jina la Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako, tunakuabudu. Hakika hakuna Mungu. Amen. Tupigie kiwango makofi mazuri. Kisha tupigie kiongozi wa ibada Mama Brian makofi mazuri. Tuko na viongozi wengi ambao wametuongoza siku ya leo na tunashukuru kwa sababu neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi, pia pamoja na praise and worship. Tuwapigie makofi mazuri. Tukae chini kwanza. Nataka nichukue fursa hii niwashukuru wote ambao wameweza kuingia katika ibada siku ya leo. Bwana wabariki sana. Na kwa sababu sitaweza kufika hapo, nataka uhakikisha kwamba umesimama na usisalimie tu jirani mwenye ukae na yeye. Hakikisha umesalimia mtu na ujai labda kukutana na yeye. Tusalimia watu wawili, watatu ama watano. Simama na Biblia yako, anza kusalimia. Mwambie Bwana anawapenda. Zunguka, salimia zaidi ya watano. Usisalimie mtu mmoja katika jina la Yesu. Mkaribishe hata katika ibada ya siku ya leo. Bwana anakupenda. Neema ya Mungu iwe juu yako. Fadhili za Bwana ziwe juu yako. Bwana akutembelee. Bwana akutembee. Amen. God bless you. Amen. Bwana akutende wema. Bwana akupiganie. Bwana akushindanie. Bwana awe nawe. Neema ya Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu. Bwana azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Rehema na fadhili za Bwana ziambatane nanyi katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri ya Yesu jameni. Kisha nikae chini katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nina wingi wa furaha kwa sababu ya yale Bwana anafanya, na hakika ninashuhudia ukuu na upendo wa Bwana. Mungu wetu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, na kila mmoja wetu ninajua ya kwamba anahisi hapa mahali panastahili. Hapa ni mahali tunakaribisha watu wote. Ya kwamba usihisi ya kwamba wewe umedharauliwa. Hapa unapendwa sana, kwa sababu jambo la kwanza, hii ndiyo nyumba ya Baba yako. Bwana apewe sifa. Na lolote utakaloliomba ukiwa katika hii nyumba, ni lazima Mungu atakujibu. Tunamwabudu Mungu anayejibu maombi. Nataka nikuhakikishie jambo moja, ya kwamba kuingia kwa mlango huu na kuanzia sasa na kuendelea, lazima kuna mambo yatabadilika kwa maisha yako. Labda umesumbukana sana na umekosa amani. But from today, nataka nikuambie ya kwamba lazima kuna jambo litatendeka. Ninapomwomba Mungu, huwa nahisi ya kwamba nguvu zake zinapotembea huwa zinabadilisha mambo, zinabadilisha maisha, zinabadilisha hali. Kwa hiyo wakati tunapomkaribisha Mungu katika maisha yetu, tunaamini ya kwamba lazima maisha yetu yabadilike. You know the Bible says ya kwamba he is the same yesterday, today and forevermore. Bwana apewe sifa. Yule Mungu alifanya miujiza ndiye Mungu tuko naye leo. Atatenda hata sasa. Yule Mungu alikuwa anainua watu wake, huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Hata sasa atainua watu. Amen. And we are moving from one glory to another. Haijalishi umesema namna gani, haijalishi wamekuita majina gani, ukweli ni kwamba tukija kwa Mungu sisi tunatoshereka, kwa sababu kuna makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, na haya makusudi ni lazima itimie. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia inasema namna gani? 1:5, nilikujua hata kabla haujaingia katika tumbo ya mama yako, na nikakuchagua nikakufanya kuwa nabii mkuu wa mataifa. Amen. Pigia Yesu makofi jamani. Bwana alikuchagua akakufanya nabii mkuu wa mataifa. Bwana alikuchagua akakufanya mwanabiashara mkubwa wa mataifa. Sio tu hapa Kenya, sio hapa tu Kakamega. Bwana anakufanya nabii
kulaani. Kila Mungu amebariki, hakuna mtu anaweza kulaani. Na kama Mungu amekubariki, umebarikiwa. Si useme amina vizuri. Hiyo ni nataka nikuletee ujumbe wenye kichwa kinasema kwamba having a new beginning, kuwa na mwanzo mpya. Unajua wakati mwingine maisha inakuwa ngumu, na wakati mwingine unaangalia mahali umetoka, mahali umezaliwa, na unaona kana kwamba hakuna matumaini. Lakini wakati tunapofahamu kweli, kama vile neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana 8:32, tukijua ukweli na ukweli tatuweka huru. Kuna mambo ambayo yamegandamiza watu wengi sana. Kuna mambo ambayo yamekuwa ni tisho kwa watu wengi sana. Lakini unapata kwamba wanapojaribu kuinuka, wanajipata tu pale pale walianzia. Lakini kuna Mungu ambaye anaweza kukutoa hali huko na mahali umekwama kwa miaka mingi, ili akupe mwanzo mpya katika maisha yako. Haijalishi historia yako ilisemwa namna gani, haijalishi mambo ambayo uko nayo watu wengi wanasema namna gani, lakini ukweli Mungu yuko hapa ili abadilishe maisha ya mtu, ampe mwanzo mpya katika maisha yake. Kuna watu wengi wamekwama mahali pamoja, hawajui kwa nini wanakaa pale. Kuna sauti inasema ya kwamba mimi niko pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Sio watu wenu wanasema, sio mtu ambaye alikuleta hapa anasema, lakini Jehova anasema niko pamoja nawe hadi mwisho wa dahari. Huyo Mungu yuko leo hapa. Huyu Mungu anatenda jambo jipya. Amen. Nataka tusome katika kitabu cha Shereli, sijui kama utanisomea. Tafadhali fungua kwa simu yako, utanisomea. Kwa lugha yoyote utaweza kunisomea. Katika kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Ni hadithi watu wengi wanakafahamu na wanakaelewa. Lakini nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anavyofanya ili akupe maisha mapya, ili akupe mwanzo mpya katika maisha yako. Hapa tunamuona huyu mtumishi wa Mungu Yoshua. Ni wakati sasa ni 5 kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 12. Microphone kwa watu tafadhali. Yoshua 5, Joshua 5. Kitabu cha Yoshua kinaongea, in fact Joshua means Yashua, na Yashua means Jesus, kwa sababu yeye ndiye alikuja kukamilisha kazi ambayo ilikuwa imeanzishwa. Yeye ndiye anakamilisha. Na hata leo kuna kitu nataka uelewe kuhusu kitabu cha Joshua. Joshua alikuwa mentored kwa miaka 40 pasipo kujulikana siku moja atakuja kuwa nani. Lakini katika mpango na mawazo ya Mungu alijua udhaifu wa Musa. Kwa hivyo alimtengeneza na kumuinua Yoshua ili aweze kufikisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Hiyo ilikuwa ni nchi ya ahadi, na ni mahali ambapo walikuwa wasahau na taabu zao zote. Sasa hapa tusomewe kwanza Joshua 5 kuanzia mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeibingirisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale litaitwa Gilgali hata hivi leo. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ya 14 ya mwezi jioni katika nchi tambarare za Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu, ya kuiandaa hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa chachu, na basi siku hiyo hiyo. Mstari wa 12, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanani mwaka huo. Amen. Bwana asifiwe. Biblia inaongea kuhusu wakati wana wa Israeli wametoka sasa jangwani, na sasa wamevuka mto Yordani ambao ulikuwa umefurika sana. Na mto huu Biblia inasema kwamba ulikuwa na
umaskini, mahali unaweza kutoka katika magonjwa, mahali unaweza kutoka katika kilio, mahali unaweza kutoka katika kicheko, uingie katika nafasi nyingine. Akasema nitawapa mwanzo mpya. Ile aibu mliokuwa nayo ninaiondoa, na kuanzia leo hapa Gilgali nataka niwatengeneze. Bwana asifiwe. Ukisoma katika mstari kurudi Joshua 4 utaanza kuona vile walifanya. Ya kwamba walipovuka mto Yordani, Musa kaambiwa ya kwamba mtatafuta mawe 12 na mtengeneze monument mahali patakuwa pa ukumbusho, na mtakapokuwa mnafanya hivyo, mjue watoto wenu watawauliza kwa nini mambo haya yakatendeka hivyo. Mtawaambia hivi ya kwamba matendo makuu ya Jehova aliyetutoa Misri akatuleta katika jangwa kwa miaka 40, na ndio sababu tulipovuka tukaona ukuu na ushindi wa Mungu. Gilgali ni mahali pa kwanza na Mungu, ndio ilikuwa mahali pa kwanza ili waweze kuingia katika nchi ya Kanaani. Hapo ndipo walienda kujipanga, hapo ndipo walienda kuomba mashauri, hapo ndipo walitengeneza jeshi lao, hapo ndipo waliweza kuwa na agano jipya. Ukisubiri pale nyuma, hapo naye kuanzia pale juu inazungumza kuhusu wakati walipofika mahali pale, kuna mambo ambayo Mungu alimwambia. Akamwambia, nilikuwa na agano na Abrahamu, and I want to renew my covenant with you people. Kwa sababu ya hiyo, ningetaka ya kwamba hawa wote waliotoka kule Misri na wakaingia katika jangwa waweze kufanya agano langu liwe jipya. Kwa hivyo akamwambia, nataka kuungana na nyinyi, nataka kutembea na nyinyi, nataka kuwafanya jinsi ninavyopenda kuwafanya vile mtakuwa. Mungu yuko hapa akufanye kile alikusudia wakati ulipokuwa unazaliwa. Mungu yuko hapa akufanye mahali alitaka ufike katika kibiashara, katika kazi yako, kwa sababu yuko mahali hapa. Amen. Bwana pewe sifa. Amen. Gilgal, it is a place ambayo you roll away the reproach. Bwana asifiwe. Unaondoa aibu. Hiyo aibu watu wamekuona wewe ni bure. Mahali ambapo watu wamekuchekelea mwaka nenda mwaka rudi, ni mahali ambapo inaondolewa, unaanza maisha mapya. Watu waangalie mambo ambayo yanatendeka hapa Gilgali. Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza wakatengeneza karamu ya Passover. Kumbuka Passover walifanya mara ya kwanza walipokuwa wanatoka kule Misri, na walifanya ili waweze kuondoka. Ilikuwa ni ishara ya ukumbusho ya yale Mungu aliyowatendea. Kwa hiyo walipofika Gilgal, hapo ndipo walikula Passover ya kwanza. Kutoka jangwani walikula Passover ya kwanza Gilgal. Bwana asifiwe. Maisha mapya inaanza kuendelea sasa. Sasa Passover it was a celebration. Ambia jirani yako, ilikuwa ni sherehe. Ilikuwa ni sherehe mpendwa. Na haikuwa sherehe hivi, ilikuwa inaandaliwa na ilikuwa inafanyika baada ya siku 14 ya mwezi. Na sherehe hii ilikuwa inaandaliwa sherehe kubwa. Walikuwa wanachinja, wanakula na wanafurahia. Alafu wanasimama kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Hawezi kushukuru kumwambia Bwana ukiwa bado mtumwa. Wanasherekea kwa sababu wamefunguliwa. Na wameona sasa ahadi za Bwana ndio hizi zinaingia, zimeanza kukamilika. Kwa miaka yote waliahidiwa Kanaani, nchi ya maziwa, asali na nyama, lakini hawakuiona. Wameanza kuona matumaini ya kwamba tunaingia. Imagine Gilgali, wanaona Jericho ndio hiyo. Tukiangusha kuta, kile tulichoahidiwa tunakipokea. You start celebrating the victory that the Lord has given you. Hiyo biashara yako unafanya, ni wakati mwingine unakaa chini, sio ulie, ni uselebrate kwa yale Bwana amekutendea. Unajua tunashindwa kusherehekea kwa nini? Sababu mara nyingi tukiangalia tunaona hasara, tunaona madeni, tunaona loan, tunaona uzito. Lakini wakati Mungu anaondoa aibu, anakuondolea aibu zote, anakutolea madeni yote, na anafanya uweze kusherehekea. Pigia Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Jambo la kwanza, they started celebrating. Wakaanza kushukuru na kufurahia.
Jambo la pili, kila kitu walikula wakiwa jangwani, ambayo ilikuwa ni chakula ya mana, na zile quills walikula from that day hawakuzikula tena. The Bible says wakala chakula cha mahali pale siku ya kwanza. In fact, walikula unga, wakala ngano, wakala makuu, wakala maziwa, vitu ambavyo hawakupanda. Bwana sifiwe. Vitu ambavyo hawakuwa wamepanda. Ili sasa wanapoingia wakapata chakula ni tele, kwa sababu Kanaani kulikuwa na utele wa chakula. Bwana anakuingiza kwa utele. Bwana anakuingiza kwa kiwango kingine. Ili maisha yako ianze upya tena, ni lazima Bwana akuvukishe, akufikishe Gilgali, ili uanze kula chakula cha Kanaani, chakula cha ahadi. Furaha yako haitabaki vile ilivyokuwa. Uanze kufurahia kwa matendo makuu ya Bwana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba and they started eating the food of that place, the flour, meat, honey and everything. Wakaanza kuenjoy. Unaenda mahali haukupanda, unachuna matunda. Unaenda mahali ingine mbuzi haukuziacha, kwa sababu waliposikia chini hao watu wanavuka na wanaingia. Kwanza waliposikia ya kwamba wamevuka Yordani, na haikuwa rahisi kuvuka Yordani, wakajua hao watu sio mchezo. Na historia ilikuwa imetamba ya kwamba hao watu wakiingia mahali wanamaliza kila kitu. Wakaanza kuondokea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo waliacha mali yote, na ilikuwa ni mali yao sasa, sababu ahadi ya Mungu na Ibrahimu katika Genesis 15 alisema namna gani? Ya kwamba nitawapeleka katika nchi ya utumwa na baadaye nitawaleta katika nchi hii. Amen. Nao watatoka na utajiri mwingi na watapokea mali nyingi. Mali ilikuwa ni yao. Pigia Yesu makofi. Amen. Bwana apewe sifa. Hiyo tunaongea kuhusu mwanzo mpya, Gilgal. Amen. Sasa tunatoka hapo, tunaanza kuulizana. Wakaanza kujipanga jinsi wataingia Yeriko. It is a place of preparation. Unaanza kuandaliwa. Bwana asifiwe. Kama ni kazi unafanya na imekuwa ikikusumbua, Mungu anaanza kukutengeneza. Mungu anaanza kukuandaa ili uweze kuingia na kutamalaki. Bwana asifiwe. Tunaambia kwamba maana ikasimama, kila kitu ikasimama. Wakaanza maisha mapya ya kula chakula kizuri, chakula kitamu, vitu ambavyo hawakuwa navyo hapo mbeleni. Bwana apewe sifa. Baada hapo wakaanza kuandaliwa, kwa sababu walikuwa waingie Yeriko, na Yeriko ilikuwa imezingirwa na kuta refu. Mara nyingi ninawaambia kuta za Yeriko zilikuwa pana sana, na tena zilikuwa refu sana. Hakuna mtu angeweza kuingia wala kutoka. Na waliposikia kwamba wamefika Gilgali, walifunga malango yote ya kuingia katika mji. Kwa hiyo wale watu walikuwa tukule kwa pillars juu, wanaangalia vile wanafanya, na walikuwa na uhakika hao watu hawawezi kuingia. Wakawa in a place of preparation. Wakati unaingia katika maisha mapya, unaanza kuandaliwa. Vile sasa utaweza kurithi, vile sasa utaanza kupokea mali yako, vile sasa utaweza kucontain amini kwa mfuko wako, vile sasa utaanza kucontain mashamba makubwa, vile sasa utaanza kupokea baraka za ajabu. Bwana apewe sifa. Wakaingia Gilgali na wakaandaliwa na wakatengenezwa. Baada ya hapo wakaanza kusikia sauti ya Mungu. Ukiteremka kuanzia 13 inasema Yoshua akakutana na mtu, na huyu mtu alikuwa ni malaika. Akamuuliza, wewe uko upande wa nani? Akasema, mimi niko upande wa Bwana. Na akaanza kuambia mambo mengi sana. Hapo ndipo unaanza kusikia sauti. Unajua wakati uko bado Misri, wakati bado umeandaliwa, wakati bado kuna machungu, kuna sauti nyingi ambazo zinakwambia hauwezi. Unasema nitafika mahali fulani, au na hauwezi. Wakaanza kusikia sauti inawaambia unaweza, mnashinda, mtamiliki kile ambacho niliwaahidi kiko mikononi mwako. Bwana anaturidhisha kile alisema. Sauti ya Mungu itaanza kuzungumza kwa maisha yako. Unajua ni vibaya unaishi miaka mingi bila kusikia sauti ya Mungu. Na mpaka leo Mungu anazungumzana. Mungu anakuambia sio wakati wa kufanya hivi. Sababu Mungu anapeana idea, mapendo. Kwambia this is the moment. Hii ndio wakati. Unakumbuka wakati wa Isaka? Watu wanaona kule Gilgali
kuna njaa na kiangazi, lakini Mungu anamzungumzia akamwambia usiende Misri, wewe teremka Gilgali hapo kwa mfalme Abimeleki, na chochote utakachokifanya mimi nitahakikisha kwamba utafanikiwa. Sasa sauti ya Mungu inasema tofauti na sauti ya wanadamu. Alipoenda Gilgali na Genesis 26 Biblia inasema kwamba akapanda mwaka wa kwanza, akavuna vipimo 30, vipimo 60, vipimo 100 na vipimo 101. Bwana apewe sifa. Yaani ni kiangazi, ni wakati kuna njaa, lakini mtu wa Mungu anavuna. Kuna wakati tunasemana kamekauka, hakuna breakthrough ya biashara. Ukianza kusikia sauti ya Mungu atakuelekeza, akwambie hii ndio njia, hii ndio siku ambao Bwana anakuinua. Wengine watalia na wacheke, lakini utakuwa umebarikiwa. Si Bwana awape hiyo neema ya kusikia sauti ya Mungu ili uweze kuingia na kuvuna wakati unastahili kuvuna. Usikie sauti inayokuambia ni wakati sasa wa biashara fulani, na unaingia katika hiyo biashara. Unasikia sauti inakuambia ni wakati wa kusafiri kwenda mahali fulani, maana biashara imefunguka. Pigia Yesu makofi mazuri. Sauti ya Mungu ikaanza kuwazungumzia na mambo makubwa sana yakatendeka. Na tusome tena kitabu kingine tuelewe zaidi maana ya Gilgali katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 4 kuanzia mstari wa 38 hadi mstari wa 41. Ya, some 2 Kings 4 38:41 from verse 38. Elisha akafika Gilgali tena, na kulikuwa na njaa katika nchi, na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Akamwambia mtumishi wake, teleka sufuria kubwa uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Akaona mtango mwitu, akayachuma matango mwitu hata nguo yake ikawa imejaa. Akaja akayapasua sufuriani, kwa maana hakuyajua. 40. Basi wakawapakulia hao watu ili wale. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani, mtu wa Mungu. Wala hawakuweza kula. 41. Lakini yeye akasema, leteni unga, naye akautupa ndani ya sufuria, akasema, wapakulie watu ili wale. Wala hawakuwemo, wala hakikuwemo kitu kibaya sufuriani. Amen. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni wakati ambapo Elisha alikuwa amepokea nguvu. Na Biblia inasema ukisoma sasa katika kitabu cha 2 Kings 2 kuanzia mstari wa kwanza, ya kwamba walitoka na Elijah Gilgali. Walipotoka Gilgali wakateremka wakaenda mahali palikuwa panaitwa Betheli. Baada ya Betheli tena wakaenda mahali palikuwa panaitwa Yeriko. Na baada ya Yeriko wakaingia Yordani. Biblia hapa inasema wakati Elisha alipokuja akapata manabii. Hapo Gilgali ndio mahali palikuwa pamejengwa chuo cha manabii. Na katika chuo hicho Biblia inasema kwamba kulikuwa
unatendeka. Amen. Kwa uone Gilgal. Sasa hapa Elisha katika shughuli zake za huduma akaamua kuteremka kwenda sasa Gilgal, mahali walikuwa wameanzia, kwa sababu alipotoka Jericho alikuja akifanya kazi ya Mungu. Ukisoma unasikia hata Jericho alipofika kuna wazee walimuita wakamwambia, mzee, nabii wa Mungu, nchi hii ni nzuri, lakini shida ya hii maji ya mji huu inazaa mapooza. Akawaambia, nipeni chumvi kwa bakuli, na alipoletewa chumvi akaenda pale to the source of that river, akamwaga ile chumvi kwa hiyo maji na maji ikapona. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba alipofika Gilgal, mahali kulikuwa na chuo cha manabii, akapata kuna njaa, kuna kiangazi. Na unajua ilikuwa kiangazi gani? Ukisoma the same book 8, kuna njaa ambayo aliambia mwanamke Mshunemu ya kwamba kuna njaa itakuwa ya miaka 7. Kwa hivyo ondoka uende mpaka wakati njaa itakapoisha. Na mwanamke Mshunemu, ukianzia pale neno hapo ile tumesoma, hapo ndio unatendewa muujiza. Kwa hivyo jamaa alikuwa amekawia, ametabiri mambo mengi. Sasa anapoenda kwa chuo cha manabii, anapata hakika wanasumbukana. Akasema waandaliwe chakula. Ya kizungu inasema stew. Sio mama, mnajua vile stew inatengenezwa. Yaani unaweka nyama, uweke minji, unatengeneza kitu kizuri. Wakati mwingine unaweza weka nyama, uweke waru, kile ambacho kinakufurahisha. Kwa hiyo alisema watengenezewe hiyo stew. Lakini mmoja wa manabii akafikiri ni vizuri aingie kwa shamba atafute kitu ya kuweka, yani ladha kwa ile mboga, anasifiwa. Na akaenda kutafuta jinsi atatengeneza hii supu, atatengeneza hii stew. Na Biblia inasema kwamba alipokuwa kule kondeni, the field, kule uwanjani, the field, akafika mahali pale, na kile alikutana nacho, alikutana na mboga mwitu. Bwana asifiwe. Na hiyo mboga ilikuwa ni sumu. Na Biblia inasema namna gani? Katika harakati hiyo akaweka kwa kile chakula, na chakula kikaiva. Na mtumishi wa Mungu akasema, na hawa watu waandaliwe, wapewe chakula. Sasa jamaa wakaletewa chakula kwa meza. Sasa wanakula, wanaangalia, sijui tu inaanza kuomba. Akamwambia, mtumishi wa Mungu, katika hii nyungu kuna sumu, kuna kifo. Wao walisema kuna kifo. Nafikiri walianza kuumwa na tumbo. Wakaanza kulalamika, chakula hakiliki. Sasa naye nabii akawaambia, chakula kiko na sumu, chakula kiko na kifo. Mtumishi wa Mungu akasimama akawaambia, nileteni unga. Typology, unga utengeneza mkate. Sipige Yesu makofi amen. Na katika Biblia Yesu ni mkate wa uzima. Kwa hivyo kile mtumishi wa Mungu alijua anastahili tu kuweka neno pale katika ile unga, ile supu, ili wapone. Sipige Yesu makofi amen. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu alipoitisha unga akaweka kwa kile chakula, akawaambia mle sasa. Wakasema chakula ni salama, chakula ni kizuri, wakana wakamaliza, hakuna mtu atakuja aliyeangamia. Kwa maisha yetu kuna wakati tuko kwa field. Field ni uwanja wa mapambano. Field ni mahali pa biashara. Field ni kule ulimwenguni. Field ni mahali unashinda kila siku, lakini shida katika huo uwanja kuna sumu. Tutafanya namna gani? Mungu Jehova yuko hapa. Katika ulimwengu kuna sumu, tutaweka neno la Kristo. Amen. Na hili ulimwengu ipone. Hiyo biashara yako unaona kana kwamba inaanguka, weka neno la Kristo, neno lako litasimama tena. Neno la uzima, Yesu ambaye ni mkate wa uzima. Biashara yako inaanguka. Hatuhitaji kufanya mambo mengi.
kaishe, acha kafilisike. Hata wengine wanakaa mikutano usiku, wanasema kwamba hawa hawastahili kuendelea, lakini ukweli ni kwamba tuweke biashara zetu neno la Mungu, na hiyo neno litafufua biashara zetu. Kwa kumekuwa na fitina nyingi na vita nyingi katika maisha ya kisasa. Mara unaambiwa enda ununue maji, si maji. Unaambiwa siende uende ununue kitambaa, sio kitambaa. Elisha hakutafuta hizo vitu, aliwaambia nileteeni unga. Na alijua unga ni nini, inatengeneza mkate. Na mkate ni mkate wa uzima, na Yesu ndiye mkate wa uzima. Akaweka Yesu ndani ya chakula, akawaambia kuleni sasa. Hata sisi katika maisha yetu, wakati mambo yanapokuwa mazito, tuweke Yesu kwa maisha yetu, mambo itasimama. Amen. Manabii wakapata mwanzo mpya, wakaweza kusonga mbele na Injili, wakaenda kuhubiri na wakasema yale Bwana ametenda. Na kuanzia hapo ukisoma utaona miujiza iliyotendeka. Mji baada ya mji kulikuwa na miujiza. Mahali popote waliingia walitenda miujiza. Na ndio unaona ya kwamba Elisha alifanya miujiza mara mbili ya Elijah. Bwana apewe sifa. Maana alielewa siri. Wewe ukielewa siri katika ulimwengu ambao unaishi sasa, na ujue ya kwamba ni neno tu inaweza kuponya ulimwengu, kuna mambo yatatendeka kwa maisha yako. Mungu na aponye biashara zenu. Mungu na wapende na wafanye mambo makubwa. Rehema za Mungu ziwafuate. Mahali mnapoingia awatangulie. Kubariki neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yenu, na hamtabaki vile mlivyokuwa. Kuna wakati mnachekelewa na watu. Kuna wakati sumu kimewekwa katika biashara. Kuna wakati sumu kimewekwa katika familia, na watu wanakaa mbali waone mkiangamia. Nimekuja leo kutangaza hiyo sumu iondoke katika jina la Yesu. Kila mtu apokee uzima, kila mtu apokee uhai. Inasumbukana kwa sababu tunaambiwa kuna sumu kwa chakula na mambo mengi. Nimekuja kutangaza hilo neno la Kristo linalopeana mwanzo mpya. Niwape mwanzo mpya, niwape mwanzo mpya. Jehova wabariki. Na neno la Bwana liwe pamoja nanyi. Bwana watende. Unapotoka mahali hapa, endelea na neno la Kristo. Liponye biashara zenu, liponye familia zenu, liponye watoto wenu, na maisha yenu isibaki vile ilivyokuwa. Nataka usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu. Hakika umesumbukana na umeona kana kwamba mambo yamekuwa mazito sana. Umejaribu kung'eng'ana, umejaribu kufanya mambo mengi, lakini bado mambo yanakuwa mazito. Tunapoingia katika pambio inasema na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza. Mwambie Bwana ujulikane katika biashara yako. Unaponipa mwanzo mpya, ujulikane unaponipa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Kuongoza na hiyo pambio inasema na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza. Julikane
Yesu anatenda mema. Amen. Bwana abariki hiyo mikono imeinuliwa. Bwana abariki hiyo mikono imeinuliwa. Ninaomba ya kwamba mikono hiyo izidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Nataka tuje hapa mbele ili tuweze kuomba ombi pamoja. Wale wote wameinua mikono, tafadhali njoo hapa mbele tuweze kuomba ombi la ushirika katika jina la Yesu. Amen. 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 Njoo hapa. Kuna nguvu katika damu ya Yesu. Anaweza Bwana.
Neema ya Mungu iwe juu yenu sana. Tukae chini katika jina la Yesu. Nawashukuru sana. Naomba tukae chini tafadhali. Nashukuru kwa sababu ya wema na rehema za Bwana. Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu katika kila jambo. Nataka nichukue fursa hii niwakaribishe rasmi kwa kanisa hili letu la ICC na ni International Christian Center. Na hapa wewe jua ya kwamba kanisa lako hili sio la mwingine, sio la kina fulani, ni kanisa lako hili. Kile ungetaka kufanya kwa ajili ya kanisa lako, kifanye kwa moyo wako wote. Ukisikia kwamba ni kumtukuza na kumsifu Mungu, hili ni kanisa lako. Unajua Kristo alipotoka hapa ulimwenguni hakuwa na kanisa yeye. Si kama unajua hivyo. Kristo hakuwa na kanisa. Yeye aliwachagua mitume 12. Na kwa miaka 3 Yesu alikuwa hapa duniani, aliwashika wote akawafundisha. Baada ya kuwafundisha akawaambia, kuanzia leo nimewatuma, enendeni mkawafanye watu wote kuwa wafuasi wangu. Hapo ndio makanisa ilianza kufunguliwa. Ukisoma kitabu cha Acts of Apostles, kanisa la kwanza lilipatikana wakati akina Petro wajawa na Roho Mtakatifu. Wakahubiri, watu 3,000 wakaokoka. Hawapo wanakutana hata kwa makanisa ama kwa hekalu, walikuwa wanakutana kwa majumba. Wakaona kwamba kanisa linazidi kusonga. Wakafika mahali wakatawanyika. Akina Paulo wakaenda Ephesus, akina Timotheo wakatumwa kule Krete, na wakaanza kuhubiri, wakaanza kufungua makanisa. Mtu kama Yohana, yule ambaye ameandika kitabu cha Ufunuo, akaenda akafungua kanisa na akawa ndiye alikuwa ni mchungaji wa kina mama yake Yesu. Bwana apewe sifa. In fact he was a bishop there. Wakawa sasa wako na kanisa la Efeso, kanisa la Korintho, kanisa la Wafilipi, na makanisa hayo yakaweza kutawanyika na kuhubiri neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini Yesu anasema kanisa la kweli ni roho yako. Bwana sifiwe. Hizi tuko nazo katika ulimwengu ni dini, lakini kanisa la Kristo ni roho yako. Kwa hivyo tengeneza kanisa la moyo wako, ulinde usiku na mchana, na hautawahi gairi. Bwana apewe sifa. Na tunapokutana hapa, usiseme ni kwa kina nani. Wewe kuja ukijua ni Mungu wako unakuja kumwabudu. Na hapa kwa Mungu hakuna ya kwamba wewe umetoka mahali fulani, ya kwamba wewe ulikuwa unafanya. Ni Kristo anatengeneza watu wake. Hapa kile tunakufundisha ni haki na utakatifu na kumjua Mungu zaidi. Bwana apewe sifa. Mambo mengine Mungu atakupigania. Kuna njia zitafunguka. Unaona hawa wako hapa, ninawatangazia. Tunapoendelea hivyo, mwaka baada ya mwaka, tutakuwa tunainua great soldiers of Christ. Tutakuwa tunainia wanabiashara wakubwa. Tutakuwa tunainua mameneja wakubwa. Watu ambao watatapakaa katika dunia nzima na itujulikane neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo sisi tumekuja kuhubiri Kristo. Hatutaki mambo mengi. Ukisikia waambie mimi najua Yesu. Bwana asifiwe. Hatutaki sauti zingine. Tunataka tu sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema namna gani? Tuachane na siasa. Unajua shida saa hizi siasa ziko mahali. Si ni kweli? Ukienda makanisani siasa ziko. Ukienda kwa darasa siasa ziko. Kwa matanga. Sasa jana mmoja huyu Jirongo alipokufa, mtu wa kwanza aliongea alisema namna gani? Ningewaomba wakati wa kupumzisha huyu mtu, msijaribu kuleta siasa. Bwana sifiwe. Lakini nikusema tu alisema, ukweli ni kwamba siasa ziko kila mahali, lakini kanisa la Kristo, lile Kristo aliacha halina ubaguzi. Ni tushirikiane. Uchungu wako uwe ni uchungu wangu. Shida yangu iwe ni shida yako. Bwana sifiwe. Na usiogope hawa watu, usiogope hata kuwasalimia, usiogope hata kuomba mashauri. Mpendwa, hawa watu ni ndugu na dada zako. Bwana apewe sifa. Na tumeitwa kwa mfano wa Mungu mmoja. You know from the beginning, hakukuwa tribes. Wanadamu ndio walitengeneza tribes. Kwa sababu Mungu aliumba Adamu na Hawa. Hata hatuambii walikuwa wanaongea lugha gani? Unajua? Lugha ya kina Adamu na Eva haijulikani ni gani. Lakini walipofika in Genesis 11, hapo ndipo sauti na lugha zilibadilika. Kwa sababu walipoanza kujenga mnara, walikuwa na nia
mbaya. Mungu ndiye aliyechukia, si moja nia yao, kwa sababu alisema kwamba tunataka kila siku tujuane Mungu anafanya nini huko. Tunataka kujua nini Mungu anafanyanga huko. Sasa hapo ndipo Mungu akajua nia ya watu ni mbaya. Sasa ndipo akawabadilisha lugha. Sasa huyo anaikisha nyundo kwa lugha yake, huyo anaikisha mawe, wakashindwa kuelewana, wakaondoka. Na mpaka wa leo mnara wa Babeli huko, sababu kwa mahali panaitwa Babylon. Bwana asifiwe. Leo unasikia mnara wa Babeli ni Babylon. Unajua Babeli ni Babylon. Hiyo ni Kiswahili. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Na Bwana atawashindania. Na Bwana atawapigania. Mnapoenda kwa wiki yenu kuanzia kesho, natangaza baraka za Mungu ziwe juu yenu. Bwana awatembelee. Wale unasoma kuanzia leo, mwanze kujua nyinyi ni watu wa baraka. Na masomo yenu haitakuwa in vain. Ni lazima mtasonga viwango vya juu. Wewe unataka kwenda darasa fulani, uingie katika jina la Yesu. Wewe unataka kuingia university, uingie katika jina la Yesu. Kila ombi liko mahali hapa, Bwana na alijibu. Wewe unataka kuwa mwanabiashara mkubwa katika mji huu, na ifanyike hivyo katika jina la Yesu. Bwana awapanulie mipaka na neema ya Kristo iwe pamoja naye. Bwana awatende mema, Bwana awabariki sana. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hanijui, naitwa Pastor David Ngugi, na kama vile mmeambiwa na Ushira ya kwamba tumefungua YouTube, kwa sasa tunaita Pastor David Ngugi, na tukiendelea bado tutaadvance zaidi, si kweli? Na hiyo YouTube, ukiingia tu pale kwa YouTube uandike Pastor David Ngugi, itakuletea hiyo channel. Alafu una subscribe, una like, na una comment. Bwana asifiwe. Simpigie Yesu makofi jamani. Na wakati mliona nikiwatumia picha nyingi sana, in fact kwa hiyo channel. Lakini sasa nilikuwa nawatumia mara nyingi kwa WhatsApp ili at least iwapeleke kwa YouTube. Lakini sasa si mmejua ni wapi. Ukiingia tu kwa YouTube, unaenda pale tu juu, unaandika Pastor David Ngugi. Unaingia ndani, una like, una share na una subscribe. Na maisha inaendelea. Na nashukuru Mungu kwa sababu shida tunaenda vizuri. Sababu within that week tumepata viewers karibu 2000 sasa. Tumefika almost 2000 viewers. Haya. Tumepata subscribers 66. Ilikuwa 67 sasa. Simpige Yesu makofi jamani. Tunasonga. Sababu ya international. Unajua Kenya walipenda kusema ni international. Sasa sisi tumekuwa international sasa. Na ndio sababu tunasema ya kwamba ICC, International Christian Center. Pigia Yesu makofi mazuri. Nitapomrudishia kiongozi, napomrudishia our chairman akuje atuelekeze hapo pengine. Pigieni makofi anaposimama. Karibu sana our chairman. God bless. Amen. Pigia Pastor makofi mazuri. Ametubariki. Amen. Tuseme sifa kwake Mungu, maana aliandaa mkate wa siku ya leo akijua walaji wapo.